Kuna mambo ambayo ni muhimu sana kuwa ndani ya mawazo ya mtu anayetaka kumwabudu Mungu na anayetaka kumuona Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord Jesus. Na kuna maswali ambayo yanastahili kuwa ndani ya mtu kwa chochote anachokifanya kwa faida yake na kwa faida ya maisha yajayo. Bali na maisha haya tuko nayo sasa, kuna maisha yaliyo pale mbele yanakuja. Kama ni msichana, kuna wakati atakuwa na watoto. Kama ni mfulana, kuna wakati atakuwa na familia. Kama ni mzee, kuna wakati ambao atakuwa na jukumu la kulea watoto wake, kuwasomesha. Na kuna wakati ambao unamgojea, ambao yeye hatakuwa hana hizo nguvu, lakini atakuwa anaishi tu. Atakuwa hana nguvu hizo ambazo anaweza kufanya kazi. Atakuwa hana nguvu hizo ambazo anaweza kufanya mambo makubwa, lakini yeye yuko pale tu, yuko hai. Haya ndio baadhi ya maisha ambayo inakuja, na inahitaji mtu ambaye anaelewa kuyafanyia mahesabu. Yule mtu ambaye hajajitayarisha upatwa na wakati akiwa yuko tayari. Hawa wasichana watano Biblia inawatambua kuwa wafu kwa ajili ya kupatwa na wakati wakiwa hawako tayari. Na ni Yesu mwenyewe ambaye anaongea. Ni kitu gani kinasababisha mtu akutwe na wakati akiwa yuko tayari? Jambo la kwanza ni kutochukua vitu, kuweka mambo katika maana. Jambo la pili ni mtu kutokujali. Mtu asiyejali upatwa na wakati akiwa hajajitayarisha. Na kutojali ni kufanya nini? Ni mtu ambaye hana assume, anaona ni kama haitatokea. Ni kijana lakini hawezi kuamini kuna siku atazeeka. Ni msichana lakini haamini kwamba kuna siku atazeeka. Anakaa bila mpango. Very dangerous. Na kwa neema ya Kristo, kuna mambo ambayo yameachiwa mwanadamu ayafikiri, ayafikirie, ayawaze, ayapange. Kuna mambo imeachiwa mwanadamu yeye mwenyewe ili aweze kuwaza kumuhusu, awe na wakati wake mwenyewe kujiita mkutano, aketi ajiulize maswali. Maana hivi sasa watu wengi ambao wanateseka ni makosa yao wenyewe. Mungu yuko pale, mtumishi wa Mungu yuko pale. Ni mtu mwenyewe ambaye hajali. Ni mtu mwenyewe ambaye hataki kujua ni kitu gani kinaweza kutokea kutokana na kile anachokifanya leo. Kuna madhara mengi ambayo inangojia mtu kwa sababu ya vile anavyofanya kwa sasa. And so for someone to protect his life, because the life is a long journey. Life is a very long journey. It has no junction. It has no end. When it comes to the Lord, it becomes an everlasting life. It has no terminal point. Praise the name of the Lord Jesus. Where are the people who can be able to reason and think about what they want in their lives? Because it will definitely become the way you want it to be. It is a long journey, but it's a journey that becomes the way you want it to be. If you want it to be rough, it becomes rough. If you want it to be smooth, it becomes smooth. And you know what? The only thing that makes people fail in what they are doing, it is lack of consistency. It is lack of stability. Nimefanya utafiti. Baadhi ya mambo ambayo nimeomba Mungu ni kwamba, Lord, give me the knowledge, nipatie akili ambayo inaweza kuniwezesha kujua namna ya kupanga yale yajayo, kwa sababu sijui atatokea akiwa namna gani. And the church of God is very weak. Why? Because of lack of people who are meaning in what they are doing. When people are not serious, committed in what they are doing, God feel like
The church requires committed people for the benefit of what they are doing and their lives. Not just poachers, hunters and gatherers.